Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu mwanachama na mdau wa Azali Health Foundation, siku ya leo tumeweza kufika katika kituo cha Tosa Maganga, kituo cha watoto yatima kilichoko hapa Tosa Maganga mkoani Iringa, kwa lengo la kuadhimisha programu yetu ya Naomba Unistiri msimu wa pili mwaka 2024. Programu hii ina lengo la kuwasaidia mabinti kwenye vituo vya yatima mashuleni ambao wanapitia changamoto ya kujistiri hasa ikifika wakati wa kipindi chao cha hedhi. Kwa hivyo sisi kama Al-Azhari tukaonelea kuja kufanya programu hii mahala hapa ikiwa kuadhimisha kwa mwaka huu, na tukiendelea kufanya mwendelezo wa misimu mingine mbele, kama na kwamba msimu wa tatu, msimu wa nne na msimu wa tano. Tukiwa hapa siku ya leo, tukiwa hapa Tosa Maganga, tumeweza kufika na tumeona watoto tofauti tofauti. Kuna watoto wachanga katika eneo hili, kuna watoto wa rika la kati, lakini kuna mabinti wakubwa kabisa ambao ndio wakusudiwa wa programu hii ya Naomba Unistiri msimu huu wa pili. Kwa hivyo tunatoa fursa hii kuwashukuru wadau wote ambao wamechangia project hii ama programu hii kuweza kuwafikia watoto hawa, lakini pia tunaombea dua watu wote ambao wamewekeza sadaka zao katika swala hili la heri. Tunaomba Mwenyezi Mungu aendelee kuwajalia, lakini pia msichoke kutuunga mkono kila tunapokuja na programu yoyote ambayo inalenga kuisaidia jamii, kwa sababu hii ndio Al-Azhari, na Al-Azhari sifa yake kubwa ama kazi yake kubwa ni kuhakikisha tunaendelea kuifikia jamii tofauti tofauti bila kujali dini, bila kujali ukabila wala nini. Lengo liko ni kuisaidia jamii. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.